mara Kristo mfufuka alipowatokea mitume wake walimokuwa ndani wamejifungia kwa hofu ya Wayahudi, salamu yake ya kwanza kwao ilikuwa amani kwenu. Na kwa njia hiyo ametutuma wote kupelekeana ujumbe wa amani mmoja kwa mwingine, sehemu moja kwenda nyingine, na hata kupeleka ujumbe wa amani kwa mataifa yote. Na ujumbe wa amani huwa unakuwa muhimu zaidi nyakati maalum maalum, na kwa namna maalum nyakati za uchaguzi mkuu katika nchi zetu mbalimbali. Kenya tunakuja kuwaletea ujumbe wa amani, amani kwetu. Kenya ni ndugu zetu wa Tanzania, mafanikio yenu ni yetu. Tushikane tusali wa Kenya, tuungane tusali watu wote wapendwa. Njoni tusali wa Kenya, uchaguzi. Njoni tusali watu wote wapendwa. Njoni tusali wa Kenya, njoni tusali watu wote pamoja.